We want to use this opportunity to create awareness and sensitize the community on the importance of girl child education. Children in Dadaab, girls miss school because of engagement in child labor, because of GBV case survivors miss also school. So today we want to tell the community that this was a very important day to sensitize the community and tell them that girl child education is very important. Pia tunaendelea kuomba Afrika nzima walisema ya kwamba kila katika bajeti zao zote asilimia 10 ama asilimia 20 ya bajeti zao waweze kupatia watoto chakula ili watoto wote waweze kufika shuleni. Hii inasaidia watoto kwa kufika shuleni kwa sababu wanapata maankuli shuleni angalau mara moja kwa siku, na hiyo inawasaidia pia katika ukuaji wao kwa sababu ni watoto ambao wako katika active stage na wanahitaji hiyo nguvu ili waweze kuweza kuhimili maisha yao ya shule. So, mara mingi kuna wale watoto ambao wanatenganishwa, hawapati elimu ambayo wanafaa kupata, ilhali elimu ni right yao. Kama wale watoto walemavu, mara mingi wanafichwa katika manyumba na wapelekwe shule. Kuna wale pia watoto ambao hawapelekwe shule ama wanaachia shule katikati, wale ambao ni survivors wa sexual violence wasichana, na mara mingi wanaozwa ili jamii, ili wazazi wao waweze kupata food. Na ningependa ku call on everyone tuhakikishe kuwa watoto wote wamepata haki yao ya kupata education.